hili jimbo la Pwani, safari hii tumeamua ndani ya roho zetu, ndani ya roho zetu na conviction kikamilifu kwamba hakuna choice, hakuna nadhara yoyote ama sababu yoyote ambayo itatutenganisha. Tutakuwa kama kitu kimoja. Safari hii the entire coastal region, immaterial of your affiliations kule nje, as a coastal people we shall stand united. We have national ambitions and national ambitions cannot end at the coastal region. Tumeanza nyumbani, we are consolidating home. For us to have to make sense even outside the coastal region, first of all paka tushikane, sivyo? You will see us all over the place, all over the place, looking for friends, looking for allies, looking for partners as we head into the future. So tuko na mpango kabambe ambaye mtaiona tu kivumbi kindumbwendumbwe mtakiona. For me there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point but rather resolve the issues of the doctors. First of all, the government should treat this as a matter of urgency and priority. There should be immediate engagement, meaningful, so that they resolve the issues and we want to see our doctors back to work. Leo ni siku muhimu, siku ya kushikanisha Waislamu wote, na ni siku ya kusherekea pamoja kwa na kusaidia wale ambao hali zao ni ngumu. Ikiisha Ramadhani tuendelee na tabia ile ile kama Waislamu. Tusisahau tukawa mwezi wa Ramadhani pekee yake ndio tuna imani zaidi. Haya miezi mengine pia yanokuja pia tuwe na imani vile vile, ndio kwamba tuweze kuishi na ndugu zetu kwa pamoja. Tunaendelea na ile operation tunafanya huko Kisauni. Jana peke yake tumeshika watu 23. Wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16 ambao wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation paka Likoni, paka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu. Ni mbaya kuona mtu anapoteza simu, mtu anaenda misikiti anakatwa. Hatutakubali tabia kama hiyo endelee Mombasa. Na ningehimiza tu ya kwamba wazazi pia wachukue jukumu kwa watoto yao. Wajue mtoto anako wapi wakati ya holiday, wasiwachilie watoto tu. Na pia wengine wamejiingiza kwa mambo ya kula mokoka. Na tutashirikiana na county government kufunga hizo dens. Pale wanakaa watu wanakaa usiku mzima watoto wadogo. Tunataka mtoto akifika jioni aende kwao nyumbani. Hapo ndio wanafunzi wa tabia mbaya. So tukimaliza vile tumaliza Ramadhani, sasa tutafanya operation paka kwa hizo madens tufunge zote. Na pia tumefanya mambo ya kufunga mabaa, tumefunga mabaa 167. Tumeweza kupata sachet za heroin karibu 160. Tumemaga pombe 1030 lita, changa, mnazi, pombe tofauti tofauti ya sote. Na pia tumeweza kufunga ile makemist wanauzia watu madawa. Wanauzia watoto wadogo madawa, kama mmoja alikuwa anauzia mtoto ya shule ya mwaka 7 dawa ya kulala over the counter, ile nauzo over the counter. Tumeweza kufunga hata hizo chemist 21. Ya, tukafika level kama hii. Na ukitaka kujua ya kwa haya mambo ni kwa sababu ya tendekeza, takwimu zinaonyesha wazi watoto wakiwa katika muda wa shule, hizi juvenile crime zote ziko very very low. Wakati tu shule zimefungwa ndio unapata juvenile crime sasa zinaanza kuongezeka. It is not right. Muda kama huu sikukuu wewe kwa unamtetea mtoto wako hata ana kazi miaka 16 17. Je, yule ambaye kwamba alotokwa na jasho lake akamtafutilia mtoto wake, mwanao aende akamdhuru yule mtoto? Na nataka kuambia tena wazazi na wale watoto wenye kufanya mambo kama haya, wewe unatumia sababu, lakini ujue ya kwa ukishikwa ile crime record yako inaendelea, hakuna atakayekuajiri. Hivyo ni kuwasihi na kuwaomba watu wote tuwe ni makini, na hizi ni siku ambazo kwamba hatutaki kusikia any form of incidents, and the county government will use all at its disposal to be able to assist
the police forces to ensure that we don't have any form of incidences. We need a county that can be able to be progressive in every means. وسبحان الله بكرة واصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر مبارك عيد سعيد وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال عيدكم سعيد صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم سندعوك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنني أبقى إنما جعل في الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سمع الله لمن حمده سلمية من النظام السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.